mtazamaji, Waswahili walisema mla cha uchungu na tamu hakosi. Hamna hali ambayo itadumu milele. Karibuni sana katika somo la leo. Tunaangalia fasihi simulizi ambayo ipo hapa na tutajibu maswali baadaye. Tunakuuliza bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Na tutashukuru sana. Tunawashukuru wale ambao wamejisajili, ni kwa ajili yenu tunaendelea kufanya kazi hii. Tutasoma na litazama jua likichwa, matumaini yangu ya kizama pamoja na miale miekudu, nalidhani nilikuwa jinamizi tu, kwamba ulikuwa kesha ncha, walikuwa wameisha ngambia walimwengu, ela nilikataa katakata walosema, nikanjitia kuamini walioamba ya kuwa uzunshi. Hadi siku hii nilipokea waraka ambao ulikuwa jeneza la kuzikia pendo letu la miongo miwili. Kwa hivyo ile ni fasihi, aina ya fasihi simulizi ambayo tumesoma pale. Na umepewa maswali hapa. Kuna maswali ambayo umepatiwa hapa. Kumbuka swali hili litakupatia alama 20. Na swali la kwanza unaambiwa, hiki ni kipera gani cha fasihi simulizi? Kulingana na vile umesikia tukisoma, umesikia ni kipera cha aina gani? Tuandikie hapo kwa comment. Tuandikie unafikiria ni kipera cha aina gani? Alafu eleza majukumu saba ya kipera hiki katika jamii. Alafu eleza sifa sita za mtambaji hodari. Alafu eleza umuhimu wa formula ya ufunguzi katika utambaji wa ngano. Alafu kile kipera ama swali la kwanza, jibu lake ni mbolezi. Umekumbuka tumetaja kuzikia, mambo ya kuzika. Alafu majukumu yake, majukumu ya mbolezi ni kuwafariji waliofiwa, kusifu aliyekufa kwa kutoa sifa zake chanya, kubembeleza roho za wafu ama mizimu ili kusitokee maafa mengine. Alafu mwisho kuonyesha msimamo wa jamii kuhusu matukio ya kifo. Kwa hivyo hayo ndio majibu ya swali la kwanza na swali la pili. Swali la kwanza ni kipera cha aina gani, ilikuwa na alama 2, alafu nyingine ilikuwa na alama 7. Tumefika katikati ya somo hili. Tunakuuliza ubonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na alama ya kengele. Tumetoka kidogo tupate glasi ya maji, tunarudi sasa hivi. Tumerudi mtazamaji. Tulikuwa tunaangalia umuhimu wa mbolezi. Unafuata kutakaswa hisia za uzuni za aliyefiwa, kumpunguzia uzito wa kifo, alafu kueleza kutokika kwa kifo ama kueleza kutoepukika kwa kifo, alafu kukenjeli kifo. Sifa za mtambaji bora: anapaswa kuwa na ubunifu wa kiwango cha juu, anapaswa kuijua hadhira yake, anapaswa kuielewa na kuimudu lugha ya hadhira yake, anapaswa kuwa jasiri, anapaswa kujua utamaduni wa hadhira yake, anapaswa kuwa na ucheshi ama mcheshi,
ana uwezo wa kushirikisha hadhira yake, alafu anastahiki kuwa mbaraza. Kwa hivyo hizi ndizo sifa za mtambaji bora. Yeah, mtambaji wa hadithi. Kumbuka mtambaji ni wale ambao wanasimulia hadithi, na hizi ndizo sifa zake. Ukieleza vile utakuwa umepata alama 6. Kumbuka tunaangalia fasihi simulizi, na tumesoma pale aina ya fasihi simulizi, na tumeulizwa ni aina gani, na tukajua ni mbolezi. Sasa tunaendelea kuangalia maswali mengine. Ni nini umuhimu wa formula ya ufunguzi? Ndivyo tulikuwa tunaulizwa. Formula ya ufunguzi, kama ile ya hadithi, kama ile ya kitendawili, kama vile kusema hapa huko hapa kawa, mbona tutumie ile formula? Kwanza uvuta makini na usikivu, uvuta makini na usikivu wa hadhira, humtambulisha mtambaji, huashiria mwanzo wa hadithi, huweka mpaka kati ya ulimwengu halisi na ulimwengu wa hadithi, alafu mwisho ushirikisha au huleta hadhira na mtambaji pamoja. Tumefika mwisho wa somo hili mtazamaji, na tumeweza kushughulikia fasihi simulizi. Tumeweza kupata swali pale na tukalijibu vizuri sana. Katika chaneli hii tunashughulikia Kiswahili, KCSE Kiswahili, karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Pia utapata hapa kazi ya kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha nne. Tumefika mwisho wa somo hili na tunakushukuru sana kwa kutazama. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.